Hii ni story yangu. Hii ni historia yangu. That's all. Hii ni story yangu. Na hii ni story yangu. Salome Neso ni Mofongo, kijana ambaye anajitambua. Huu ni mfululizo wa makala maalum kuhusu vijana toka shirika lisilo la kiserikali la Restless. Kuvunja mitazamo hasi, kuchukua hatua katika kuendesha maisha yao ya baadaye na kujitambua wenyewe wanataka kuwa nani. Sambamba na kamera zetu na kundi dogo la wapiga picha, wanasimulia hadithi zao kwa vinywa vyao wenyewe.